tumlete mtumishi wa Mungu akaweze kutubariki katika jina la Yesu. Tunakuheshimu jioni ya leo, tunasema wewe ni Mungu. Asante Bwana kutuweka hata Baba kutupa fursa hii ili Baba tukaweze kulisikiza neno lako. Biblia inasema kwamba tutaishi tu kwa mkate ila kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako. Nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako anaposimama kulinena neno lako. Naomba hekima yako Bwana juu ya maisha yake. Naomba unaachilia hata usemi katika kinywa chake. Nakushukuru maana neno hili halitaenda bure, maana Baba linaguza maisha ya mtu mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila mmoja tunapojituliza na hata kusikiza neno lako. Naomba litumize lile ambalo umehitaji likaweze kutimiliza katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kushukuru. Amen. Nisaidie tu kupiga makofi yako tunapomleta mtumishi wa Mungu akafanyike baraka kwetu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Wacha nianze na kushukuru Mungu ambaye ametupa uzima siku ya leo na kutuleta mahali hapa. Na pia nichukue fursa hii kwanza kushukuru Women of Faith Foundation, na tuko na CEO mahali hapa, dada wetu Eliza, wapendwa ambao wanamhofu Mungu. Tumshangilie kwa makofi mazuri. Bwana akubariki sana. Pastor mwenzangu wako wapi? Eliza, Lydia, yuko kule. Tumshukuru hata kama yuko mahali hapa. Nilikutana nao miaka michache iliyopita na nikawapenda kwa sababu anamhofu Mungu. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya dada yangu, tunamuita binti yetu Esther. Tushangilie Bwana kwa ajili ya dada yetu Esther. Bwana akubariki sana kwa kazi nzuri, na mke wangu ndiye alisababisha nikamjua Esther. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia Phyllis, by the way, mke wangu ni member wa VSLA. Yes. Pigie Yesu makofi mazuri. Na nahitaji nishukuru Mungu kwa ajili ya pastor mwenzangu. Pastor, huko ndio nafasi ya kusalimia. Hebu njoo uje uongee dakika moja tu kwa hizo za dakika zangu angalau sekundi, si ndio? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mimi mmoja wa VSLA, na pia hata ningewaeleza hapo vitu zenye nafanya, lakini kwa sababu ni wakati wa neno nitawachia tu hapo. Ni Simon Namai, mchungaji hapo Mnuko BF. Sisi ndio tulikaribisha VSLA, so useme Mungu hakukuwa. The base was, the foundational base ilikuwa tu kwa Mungu pale BF. Kwa hivyo wewe pia mshirikishe Mungu katika haya mambo, na utaona greater successes ambazo zimo ndani ya hii chama. Amen. Amen. Nashukuru wageni wetu pia wa Soro. Bwana wabariki sana. Nimefurahia yale maono mlionayo na pia vile mmefanyika wa baraka hata katikati yetu. Nataka tuzungumzie mstari mmoja. Nilikuwa na mambo machache ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya wakati nataka nitunze wakati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa mama, hebu sema ya kwamba ninaweza. Ninaweza. Nataka nisome mstari mmoja wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema ya kwamba nayaweza yote, ninayaweza mambo yote katika yeye, yani Yesu anitiaye nguvu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Na ujumbe ambao nilikuwa nimeandaa na ninaenda kuzungumzia kwa ufupi siku ya leo, nilikuwa ninaenda kuzungumzia na nitazungumzia kwa ufupi what empowered woman can do in the society. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu ambacho mama ama mwanamke ama mama anaweza kukifanya, yule ambaye ametiwa nguvu anaweza kufanya katika jumuiya. Society ni jumuiya,
So unapomtia mama nguvu, nahitaji nikuelezea kwamba kuna mabadiliko makubwa yanaweza kuchukua nafasi katika jumuiya. Pesa ya mama inafanya mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba wakati unamtia mama nguvu, samahani nikana kwamba hapa wanaume ni wachache, lakini nilikuwa nimekusudia kwamba wanaume watakuwa mahali hapa wengi ili wakaweze kusikia ujumbe, lakini wale ambao wako hapo wachache na wamama ambao wako mahali hapo wachache, imezika ya kwamba kutiwa nguvu kunaweza kusababisha mama alete mabadiliko katika jumuiya. Tuko mahali hapa kwa sababu kuna mama ama kuna wamama walikuwa na maono ya kubadilisha wamama ambao watabadilisha wamama na hao wamama wabadilishe jumuiya. Tuko mahali hapa siku ya leo tunasherehekea kwa sababu ya wamama ambao walikuwa na maono ya kuweza kuwatia nguvu wamama wengine, na tuko na hiyo ushuhuda kwa sababu tumeona na macho yetu. Hata kama hawako na tujawaona kwa macho, lakini tumesikia sauti yao. Wacha tuwashangilie kwa makofi mazuri kwa yale ambao wametenda katika jina la Yesu. Na hiyo tuko mahali hapa kuweza tu kukuhimiza mama ya kwamba unaweza kupitia Yesu anayekutia nguvu. Ni vizuri uimizike ya kwamba ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Na huyo Yesu tayari amekutia nguvu. Una mtu ambaye amekushika mkono, na kwa sababu amekushika mkono amekutia nguvu, na kila ambacho ninahitaji nishukuru Mungu kwa ajili yake. Unajua tunampenda Esa kwa sababu anamhofu Mungu. Hiyo tu ndio kwa maana tunampenda. Hata kama unaona, hata kama anashuhudia nini na changamoto ambazo zilimkabili, lakini uzuri ni kwamba anamhofu Mungu na pia ako tayari kwa ajili ya kusikiliza, kurekebishwa. Hata unapomzungumzia ako tayari kwa adjust. Unajua hiyo ni tool kubwa sana ambayo leader anaweza kukua nayo. Jambo la muhimu sana. Na nahitaji nishukuru Lydia sana kwa ajili, Pastor Lydia sana kwa ajili ya kurudi. Kwa kushukuru kama huko. Asante kwa ajili ya uwepo wenu, na asante kwa ajili ya kututia nguvu. Asante kwa ajili ya kusupport hii ministry, hii huduma ya VSLA. Ilianza watu walikuwa ni kama iko, lakini sasa wameshuhudia kwamba iko na watu nyuma yake. Pigie Yesu makofi mazuri. Nahitaji niseme ya kwamba mama mwenye ametiwa nguvu ana uwezo wa kuleta mabadiliko, sio tu kwa maisha yake, lakini ni kwa jamii kwa jumla na pia kwa jumuiya. Kile ambacho tumeona siku ya leo, kusema ukweli, na hata chifu wetu ameshuhudia mahali hapa, kimeleta mabadiliko katika hii village kwa kiwango cha hali ya juu. Hiyo ni jambo la muhimu sana, na nahitaji niwahimize ya kwamba ni vizuri wa mama kutiwa nguvu. It is good for women to be empowered. Na tayari mumeweza kuwa empowered wa mama ambao wako mahali hapa, na kuna wale ambao wanaendelea kutiwa nguvu, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua na kuwazidishia. Ninaamini ya kwamba kupitia huyo ng'ombe ambao Mungu amekuwezesha kumpata, huyo tu mmoja Mungu ana uwezo wa kumtumia kuweza kubadilisha maisha yako milele. Amen. Halo. Niko na testimony, lakini sitataja huyu mtu jina, lakini ilinivutia sana. Ilikuwa kupitia ng'ombe. Nilikuwa nafanya pastoral visitation katika maboma, na nikakutana na mama mmoja ambaye alibarikiwa na ng'ombe mmoja, na akanionyesha kwamba yule ng'ombe nimeshazalisha ndama kama 7. Wow. Na nikiangalia ninaona ni kama amezaa mara 2. Lakini huyu mama alitunza yule ng'ombe akazaa ndama 7. Jambo ambalo lilonitia moyo sana
ni kwamba ndama 4 alikuja akaambia mume wake ya kwamba hawa ndama 4 hujapeleka kitu kwetu. Sasa we andaa pesa na ukuje upatie ng'ombe. Ng'ombe 4. Unaona hiyo ni ajabu? Yes. Apate ndama 1, aguze azalishe ndama 7, ndama 4. Hiyo unajua kwamba sasa umefanyika ng'ombe wakubwa. Ng'ombe wakubwa. Akapatia mume wake, akachukua watu wengine, akauza, mume wake akapata pesa pia na akapeleka kwao. Wow. Niliona mshirika mwenye ako na akili. Hiyo ni baraka. So ndio kwa maana nasema ya kwamba kama leo kuna umepata nguvu, umetiwa nguvu na umepata ng'ombe ambao ninaona wamekuwa ng'ombe wakubwa, una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Amen. Kwa hivyo mama, ndio nasema kwamba mama akiwa ametiwa nguvu vile Women of Foundation chini ya support ya VSLA, tunaona yale ambayo tumeona siku ya leo. Wamama kijiji chetu tunaweza kushukuru Mungu ya kwamba kuna mabadiliko makubwa. Mungu aweze kuwabariki. Mungu awatie nguvu. Asante wamama ambao mmetoka Mumias. So Mungu awabariki sana kwa hii support. Unajua jina pia mimi linanitisha kidogo. Lakini Bwana aweze kuwabariki. Asante kwa sababu tuko na president. Mungu aweze kubariki sana. Na ninaona Mungu anafanya mambo makubwa kupitia wamama. Yes. Nilikuwa ninaambia wapendo fulani kanisani, wakati ambapo Yesu alikata roho akazikwa, wale ambao walishuhudia mara ya kwanza walikuwa ni wamama. Katika Biblia ukisoma mwinjilisti wa kwanza katika Biblia alikuwa mama. Na pia nikawa naambia kwamba hizi nyakati za mwisho wenye watahubiri injili sana hizi nyakati watakuwa ni wamama. Na unaona hauwezi kuhubiri injili na ifike kule mashinani kama hauna pesa. So vile wamama wamekuwa empowered, ninaamini ya kwamba pia hata kama wale ambao hawajaokoka, Yesu ataokoa na watahubiri injili. Na wale ambao tayari wameokolewa na ni wahubiri, msihofu, msiogope, kwa sababu huyo Yesu ambaye anajaza wanaume na Roho Mtakatifu pia anajaza wamama na Roho Mtakatifu. Yule ambaye aliwatia nguvu na akawapa pesa wanaume pia anawapatia wamama. Na tunashukuru Mungu. Ukifanya uchunguzi katika Afrika, asilimia 40% ya biashara ambayo inaendeshwa Afrika inaendeshwa na wamama. Ukifanya utafiti, enda Google. Kule US 40% ya biashara ambayo inaendeshwa na wamama. Kwa hivyo wamama wakitiwa nguvu, biashara inasimama, jumuiya, watoto wanasoma. Nilikuwa nizungumzie tu mambo matatu yale ambao mama akitiwa nguvu yanatulika na yanapata mizizi. Na tayari naona kwamba ndio maono ya hawa Women of Foundation. Jambo la kwanza nilikuwa ninasema ya kwamba mama wakitiwa nguvu, economy ya eneo inabadilika. Hello. Economy ya maeneo inabadilika. Uchumi wa maeneo, Bwana Yesu asifiwe, asante. Uchumi wa maeneo unabadilika wakati ambapo wamama wako na pesa zao zinafanya mambo ambayo yanaonekana. Hello. Most of us men, especially kama hujakutana na Yesu, ukipata pesa kuna vitu zingine unafikirianga. Utapata ya kwamba mama akipata pesa mambo mengi yanabadilika. Nataka niseme na nishuhudie, hii si ya kwamba ninajivuna, lakini miradi mikubwa ambayo nimefanya kwa boma langu imekuwa initiated na my wife. Hello. Nakwambia ukweli, wakati ambao nilikuwa ninaishi kwa plot, nilikuwa nataka kununua pikipiki. Mke wangu akaniambia kwamba baada kununua pikipiki tununue plot. So huyo ni mama. Mimi nilikuwa ninaona kukimbia kwa barabara na pikipiki.
nikitembelea washirika, mama akasema kwamba tununue plot ndio tujue kuwe na mahali pa kupaki hiyo pikipiki. Na kwa kweli wakati ambapo nilinunua plot tukaweka pale nyumba, pikipiki ilikuja tu. Halo. Wamama mna nguvu. Hebu ji appreciate. Maeneo ya mahali inabadilika. Kuna biashara ambayo nilikuwa ninafanya, mama alinitia nguvu. Na sasa kwa wale ambao wananifahamu, kuna nyumba ambayo nimeanza kujenga ya permanent. Huyu mama ambao unaona wewe alianza kupiga matofali. Wako na permanent. Tukue na permanent hivi, pengine ni 1 year ikiisha tutakuwa, lakini mwenye alinishate niliona kama ako serious, ndio nikasema hapana, wacha niweke wanaume sasa. Wenye wanaweza, lakini alikuwa na maono. Unaona sasa hata face ya mahali ikibadilika, kwa sababu wamama nahitaji niwapongeze. Niwapongeze. Kwa hivyo shikilia VSLA. Kama uko na mtu karibu mwambie shikilia VSLA. Halo. Simu za Bwana Yesu asifiwe. Kiwa ametiwa nguvu, kuna mambo ya muhimu ambayo yanaweza kuonekana katika mazingira, yanaweza kubadilika. So economy ama uchumi wa mahali unabadilika kwa sababu kuna mama ambaye ametiwa nguvu. Ina maana ya kwamba mama ukitiwa nguvu, kuna kitu kikubwa unaweza kukifanya. Nilikuwa ninaomba ya kwamba hapa tupate wanaume. Asante kwa ajili ya wanaume ambao wako kutipa hapo kwa kwayo. Tipa kwa miaka mingi yako pale kwa kwayo. Halo. Hii mambo ya kufinyilia wamama na kukosa kuwapatia pesa, tuwachane, tuwapatie, tuwasupport wafanye mambo makubwa. Halo. Wanaume wengine wanaogopa wakati ambapo mama anapata pesa nyingi. Inawatishia. Usiogope, as long as wewe uko faithful kwa hiyo mama na yeye ako faithful kwako, wacha afanye miradi. Asonge mbele. Tuko pamoja. Jambo la pili ambalo nilikuwa ninaenda kuzungumzia na nimeona Aurelio imezungumziwa pale, hata nilikuwa nasema kwamba Pastor Lydia amemaliza hii mambo ambayo nilikuwa nienda kuzungumzia. Nilikuwa nasema ya kwamba wamama wakiwa empowered, utaona hata katika familia watu wangapi ambao wanaendanga kwa shule wakati ambapo walimu wameita wazazi. Wamama. So academically wamama wako mbele. Tuko pamoja? Na hata ukisoma utafiti sahihi unasema ya kwamba watu ambao wamepata madigrii nyingi kwa ulimwengu mzima sahi ni wamama. Na ndio kwa maana ni vizuri wapate support. Pesa yao itasaidia mtoto kusoma. Naona wakati mwingine hata mimi niko na second last born wangu ni yule amekaa pale pamoja na huyu ndugu wa mitambo. Vitabu vingi vya kukaguliwa, nadhani ya kwamba mama hata huwa anagagua. Hata yuko hapa anaweza kushuhudia. So wamama wakiwa empowered wanaweza kufanya mambo makubwa katika eneo na katika familia na katika jumuiya. So ni vizuri wanaume ambao uko mahali hapa, na hata wewe ukikuwa mama mahali hapa. Nilikuwa ninasoma historia moja ya kule US ya kwamba msichana ama mama wa kwanza kuanza business 1739 alikuwa msichana wa miaka 16 na alirithi shamba la wazazi wake, na hapo ndio alianza kufanya kazi ya ukulima na akakuwa wa kwanza kuingia katika maeneo ya kibiashara na akatajirika, akapaa, akasonga mbali 1739. Na nahitaji niseme ya kwamba kutokea hapo wamama wameendelea kuinuka kiukulima na kibiashara. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema na hiyo kibali. Jambo la tatu ambalo nilikuwa nizungumzia na pia nazungumzia kwa uchache ni upande wa siasa, politically wamama wanakama na
Nahitaji sema kwamba kila mtu Mungu amempatia neema na amempatia kibali, na unaweza ukafika mahali. Sisi tumeitwa katika uchungaji, siwezi kuacha uchungaji nifanye mambo mengine kwa sababu hiyo ndio mwito wangu. Lakini wewe kuna mahali ambapo umeitwa, Mungu anaweza akakupeleka. Kwa hivyo hata nahitaji sema kwamba shape ambayo inaonekana katika dunia na katika ulimwengu wa mama akipatiwa nafasi, kuna mahali ambapo ulimwengu wetu ama dunia yetu inaenda ama inaelekea. Sasa ninaomba ya kwamba Mungu atutie nguvu na atuwezeshe kuweza kupeana support kwa wamama wetu wapate nguvu na wakaweze kuendelea. Ukimpatia Yesu maisha yako na ufanye, kwa sababu Yesu ndiye anayepeana nguvu, ndiye anatutia nguvu. Ndio sema ya kwamba Bwana atakuwezesha. Mkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na haya mambo mengine yote utaweza kuongezewa. Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote utaweza kuongezewa. Wakati ambapo katika VSLA na unapata support ya Women of Faith Foundation na uko na Yesu, utaenda mbali. Hautapata pesa ambayo umesikia wengi wetu wanashuhudia na iende kwingine, lakini itakusaidia kujiendeleza katika jina la Yesu. Namsha kitu chako chini kuombe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu na kupigania. Namsha tu naomba tu kwa hii ombi la kwanza, alafu nitawaitisha wengine hapa mbele katika jina la Yesu. Napokuwa nimeinamisha vichwa, kama unajua ya kwamba hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya yote yametendeka kwa sababu Yesu alitembelea mama fulani. Yesu alitembelea mama fulani, na ndio kwa maana wamekusanya mahali hapa siku ya leo. Singependa nikuache bila huyo Yesu ambao tumemleta mahali hapa. Kama tu umeketi sasa kuita mahali hapa, inua tu mkono wako nikuombee ukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naweka tu mkono wako mmoja juu, na Bwana akubariki. Asante kwa hiyo mikono ambayo imenuliwa. Mungu aweze kuwabariki. Turudi tu katika ile ombi mahali ambapo uko, Yesu atakuokoa tu mahali ambapo uko. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninakuomba unisamehe dhambi na makosa ambazo nimefanya mbele zako. Na ninakusihi ufute jina langu kwa kitabu cha mauti. Ninakuomba uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Ewe shetani na kazi zako utake katika maisha yangu. Yesu Kristo, karibu ndani ya moyo wangu, unitawale kuanzia sasa na hata milele. Nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu aweze kubariki. Uamuzi ambao umefanya ni wa maana kuliko vitu vingine zote zile maishani. Bwana akusaidie uingie kanisani na ukaweze kumwabudu katika roho na katika kweli. Kwa jina naitwa Thomas Odari, mke wangu alikuwa anajitambua. Ukiingia hapo ukienda na hii barabara, ukiingia kwa lami, utateremuka upite maduka ya kwanza, maduka ya pili, mahala ambapo alikuwa anaita stendi ya wazimu, sasa hiyo tunaita stendi ya Yesu. Utaona church hapo inaitwa Bible Way, kuna signpost hapo kwa barabara, kanisa linaitwa Bible Way. Hapo ndio ninahubiri, mimi ndio mchungaji mahali pale, na Bwana aweze kuwabariki. Tutafanya kazi na mke wangu na watumishi wa Mungu wengine ambao wako mahali hapa, hata wengine ni members wa VSLA na wamepokea ng'ombe siku ya leo. Bwana wa amani wabariki. Ninaomba nikaweze kuomba na hizi vikundi, na kisha tufanye ombi la mwisho na tumalizie. Nitaomba tuombe na kikundi cha kwanza ambao hao ndio wageni waheshimiwa siku ya leo. VSLA level 2. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu. Yes. Asante kwa ajili ya tunashuhudia siku ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya Women Foundation. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa ajili ya VSLA. Tunakushukuru Bwana utukufu kwa ajili ya Noble Women
Asante kwa kazi njema ambayo wapendwa hao wameweza kuyafanya. Asante Bwana. Bwana, tunashuhudia katika kijiji hiki ya kwamba hata mtawala amesema jambo hili halijawahi tendeka kutokea jadi mpaka wakati miaka yote 24 ambaye aliwahi ametawala na anaendelea kutawala, ameshuhudia mahali hapa. Bwana, kupitia VSLA tunaweza kushuhudia mama hawa wakiwa wametoa nguvu kwa njia ya kiuchumi kwa kupata ng'ombe wa kukama maziwa. Ninaomba na kila mmoja ambao ng'ombe wake amefika katika uwanja huu ya kwamba huo ng'ombe atahifadhiwa, atalindwa dhidi ya kila aina ya maradhi katika jina la Yesu. Naomba ulinzi wako katika huo ng'ombe katika jina la Yesu. Macho yako daima yatakuwa juu ya wote ambao makilisha mahali hapa na ng'ombe zao katika jina la Yesu, kwa njia kukuheshimu wewe na kuweza kutuita sisi watumishi wako tushuhudie na tutamke neno katika maisha yao. Ninaomba Bwana utukufu, ng'ombe hawa watazalisha, ng'ombe hawa Bwana majeshi watahifadhika, watalindwa, na ninaomba uwatie nguvu wapendwa hawa ambao Bwana wamebarikiwa na ng'ombe hawa kuweza mfalme Mungu ajabu kupata rasilimali za kuhifadhi ng'ombe hawa, kama ni fedha ya kuwatibu, kama ni nyazi ya kuwalisha, chochote kinachohitajika kwa ajili ya mifugo yao. Baba, ninaomba ukaweze kuachilia zikaweze kupatikana katika jina la Yesu. Adui, tunakutangazia mkono wako hautakuwa juu ya familia hizi. Tunaondoa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mkono wa Mungu aliye hai uwe juu ya maisha ya wapendwa hawa, uwalinde wanapoingia na wanapotoka, na tunaombea pamoja na familia zao, tunaombea na ume zao, tunaombea na watoto wao, tunaombea na maboma zao, wanapoingia na wanapotoka washuhudie neema na kibali chako maishani mwao, ili waishi kushuhudia hata kila ambacho umetenda maishani mwao, na wakaweze pia kutumika kuweza kushuhudia wengine yale ambao Bwana umewatendea. Ninaomba haya nikijua kwamba Bwana umesikia maombi haya na utawatenda mema, utawabariki na kuwainua hata kwa kiwango kingine. Huu ni mwanzo tu, utaendelea kuwapanua zaidi. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa siku hii imekuwa jinsi ilivyo kwa sababu kuna watu ambao umetumia. Asante kwa mama ambao umewatumia kutoka Women Foundation, na tuko mahali hapa na CEO dada yetu Eliza, tuko mahali hapa na Pastor Lydia, tuko mahali hapa na wapendwa ambao wametoka katika Soroti Visit. Tunaomba Bwana majeshi uweze mfalme wa ajabu kuwabariki kwa jumla kwa kukuja kuunga hata VSLA mkono level 2 siku ya leo. Baba, ninaoinua mkononi mwako kwa neema na kwa kibali ambacho umeachilia katika anga ya mahali hapa. Ninaomba Mungu utukufu, najua kwamba umewapatia mzigo wa kufikia watu wengi, na Bwana leo tumeshuhudia ile neema na kibali ambacho umeachilia kuwapitia, wakafanyika wa baraka katika kijiji hiki, katika wamama hawa, kila ambacho kitaleta utofauti katika eneo hili, katika familia, katika jamii na katika jumuiya. Tunaomba kibali kutoka kwako, uendelee kuwapa uzima, uendelee kufungua njia ya rasilimali zaidi, ili pahali popote atakaposimama watakuwa tayari na kusimama na wengine. Ni kwa sababu umeweza kuwaempower ili waempower wengine katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yao, wametoka mbali, wanapotoka mahali hapa Bwana uwalinde, wanaporejea katika mahali ambapo wametoka mkono wako uko juu ya maisha yao, ukaweze kuwapigania na kuwashindania. Ninaomba ulinzi wako juu ya jamii zao, ulinzi wako juu ya maeneo wanapofanya kazi. Baba, hata wale ambao wanahitaji promotion uweze kuinua kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Tunatuma baraka zako katika maisha yao,
ya kwamba wabarikiwe ili waendelee kusimama na maeneo mengine na wamama wengine zaidi. Tunaomba haya tukijua kwamba wamebarikiwa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Ndio umetuleta, tumeona siku ambayo iliyongojewa kwa muda na kwa miaka leo imetimia. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya umbali huu ambao umeleta VSLA, na kijiji hiki kimeshuhudia mengi mema ambayo umetenda kupitia Esther. Tunaomba mbele zako Bwana uendelee kuinuliwa na kuhimidiwa. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhudhuria. Tukushukuru kwa ajili ya VSLA level 1, level 2 na level 3 ambao wamewakilishwa mahali hapa. Baba, tunatoka mahali hapa tukiwa na ushuhuda ya kwamba tunaweza yote kupitia Kristo wewe ututiaye nguvu. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba Bwana, wewe tuwezeshaye, unatusaidia kusema ya kwamba tunaweza. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini.